Ona. Anaibiwa tu hivyo. Ona. Ona live live. Rekodi rekodi. Ona amechukua simu. Hawa ni wezi bwana. Ona. Ona jamaa anampiga mazuri. Kwa lazima bwana ona. What the fuck? Pia anaokosea na hivi hapa. Bana live live. Unaona anauliza nimefanyia nini ona. Nimeona jamaa mmoja amevaa red. Guy, you want to run a Nyangana? I'm going to go to the other one. Oh, no, dear, what? I'm going to go to the other one. I'm going to go to the other one. I'm going to go to the Na jamani, huyo jamani kwa amevaa red. Huyo. Yeye amevaa red kwa kichwa. Jamani muizi huyo jamaa huyo. Na jamani ana. Ona udem. Ona udem. Amesimama tu hapo atakujiwa tu hapo. Ona. Johnny. Ona. Wezi, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.